Yeah.
Tuwapigieni wapendo wetu makofi. Kazini nyingi kwake Mungu asemu, lakini anawatana kazi. Nimepotelea shughuli ni zenu, hekani uko mnakoitwa. Kazini nyingi kwake Mungu asema, lakini anawatana kazi. Thank you.
Bwana ujenge madhabahu ya Bwana Yeah.
Thank you.
Thank you.
Nasema tupigieni karama. Glory choir. Tuwapigieni makofi mazuri. Bwana asifiwe. Mame. Ukwana na iteo hiki nene obonga mutaronga meharari. Ili tuweze kusimama mbele zake Mungu. Nekenda toka rungama tuwebe na mwadhani Murungu. Na tuweze kusikia neno la Mungu. Na tuwe ruteto na Murungu. Bwana asifiwe sana. Mwadhani anokumwa. Na kwa sababu askofu wetu ni mzee. Ano to bishop wetu ni baba yetu. Nuwethe wetu ni baba. Hata kiumuri ni baba yetu na hata kwa neno la Mungu pia ni baba yetu. Kimiaka ni baba na kiege doteto nuweno baba wetu. Nitaita mzee wanao karibiana ambaye anaenda kustaafu siku ya leo mzee Kilike aweze ku. Geta muguru wa mkwana nilie nuwe miaka muguru kuhilike unatu kukundoko kieruari. Ili wote waangalie Biblia na miwani. Tega enda kwa kila miwani bagito wa mama yu. Bwana asifiwe sana. Yesu anakumwa. Si hatu kuja kuomba, uwezi ukaombea bishop wewe. Nataka utafsiri. Wewe uwezi ukaombea bishop. Kwa hivyo, karibu sana bishop. Tupigieni Bwana makofi. Bishop. Amen. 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 Karibu sana bishop. Karibu sana. Mukalimani sasa waja kurudi, nafasi ni yako. Mukalimani kuileke. Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru Mungu kabla sija tabusiriwa na huyu mzee. Peranta tawri wa mokoro. Kuna mama watoto tumekuja naye. Kweni na toa watu yanene nue. Pia tumekuja na mzee wa kanisa. Ito yale nya mokoro wa kanisa. Ame kuwa mzanda kule kwa kanisa ninaoka. Na ito ninta karibisha huyu mzee kwanza. Mame. Ukwana na iteo hiki nene obonga mutaronga meharari. Ili
tuweze kusimama mbele zake Mungu. Neke ndato karungama tuwebe na mwadha ni Murungu. Na tuweze kusikia neno la Mungu. Na tuwe ruteto na Murungu. Bwana sifiwe sana. Mwadha ni anokumwa. Na kwa sababu askofu wetu ni mzee. Ano to bishop wetu ni baba yetu. Nwede wetu ni baba. Hata kiumuri ni baba yetu na hata kwa neno la Mungu pia ni baba yetu. Kimiaka ni baba na kiege doteto nweno baba wetu. Nitaita mzee wanao karibiana ambaye anaenda kustaafu siku ya leo mzee Filipe aweze ku. Geta muguru wa mkwara nilie nwe miaka muguru kuhileke unatu kukundoko kieruare. Ili wote waangalie Biblia na miwani. Tega inapo tebe kila miwanu magito wa mabayu. Bwana sifiwe sana. Yes, ana kumwa. Si hatu kuja kuomba, uwezi ukaombea bishop wewe. Nataka utafsiri. Wewe uwezi ukaombea bishop. Kwa hivyo, karibu sana bishop. Tupigieni Bwana makofi. Bishop. Amen. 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 Sana askofu. Amen. Karibu sana bishop. Karibu sana. Mukalimani sasa wacha kurudi, nafasi ni yako. Mukalimani kuileke. Bwana sifiwe. Amen. Na chukuru Mungu kabla sija tabusiriwa na huyu mzee peretata uriwai mokoro kuna mama watoto tumekuja naye kweni na toano watu ya nini nue pia tumekuja na mzee wa kanisa ito ya nini mokoro wa kanisa ame kuwa mzanda kule kwa kanisa ninaoka na ito ninta karibisha huyu mzee kwanza. Mame, uko na naiteo hiki nene obonga mutaronga miarari. Ili tuweze kusimama mbele zake Mungu. Neke ndato karungama tuwebe na mwadha ni Murungu. Na tuweze kusikia neno la Mungu. Na tuwe ruteto na Murungu. Bwana sifiwe sana. Mwadha ni anokumwa. Na kwa sababu askofu wetu ni mzee. Ano to bishop wetu ni baba yetu. Nwede wetu ni baba. Hata kiumuri ni baba yetu na hata kwa neno la Mungu pia ni baba yetu. Kimiaka ni baba na kiege doteto nweno baba wetu. Nitaita mzee wanao karibiana ambaye anaenda kustaafu siku ya leo mzee Filipe aweze ku. Geta muguru wa mkwara nilie nwe miaka muguru kuhileke unatu kukundoko kieruare. Ili wote waangalie Biblia na miwani. Tega inapo tebe kila miwanu magito wa mabayu. Bwana sifiwe sana. Yes, ana kumwa. Si hatu kuja kuomba, uwezi ukaombea bishop wewe. Nataka utafsiri. Wewe uwezi ukaombea bishop. Kwa hivyo, karibu sana bishop. Tupigieni Bwana makofi. Bishop. Amen. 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 Sana askofu. Amen. Karibu sana bishop. Karibu sana. Mukalimani sasa wacha kurudi, nafasi ni yako. Mukalimani kuileke. Bwana sifiwe. Amen. Na chukuru Mungu kabla sija tabusiriwa na huyu mzee peretata uriwai mokoro kuna mama watoto tumekuja naye kweni na toano watu ya nini nue pia tumekuja na mzee wa kanisa ito ya nini mokoro wa kanisa ame kuwa mzanda kule kwa kanisa ninaoka na ito ninta karibisha huyu mzee kwanza.
Mame? Nkwa na naeteo hiki nene obonga mutaronga meharari. Ili tuweze kusimama mbele zake Mungu. Neke endato karonga matuwebe na mwadhani Murungu. Na tuweze kusikia neno la Mungu. Na tuwe ruteto na Murungu. Bwana sifie sana. Mwadhani anokumwa. Na kwa sababu askofu wetu ni mzee. Ano to bishop wetu ni baba yetu nuede wetu ni baba hata kiumuri ni baba yetu na hata kwa neno la Mungu pia ni baba yetu miaka ibaba na gege doteto nueno baba wetu nitaita mzee wanao karibiana ambaye anaenda kusimuguru ama kuara ndio nue miaka mguru kuileke ratu kuondoka kiruari ili wote waangalie Biblia na miwani tega ndapo ndapo kila miwani bagitoma babayo Bwana asifiwe sana Yesu anakumwa Sia tu kuja kuomba, uwezi ukaombea bishop wewe. Nataka utafsiri. Wewe uwezi ukaombea bishop. Kwa hivyo, karibu sana bishop. Tupigieni Bwana makofi. Bishop. Amen. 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 Sana. Ukalimani kuileke. Bwana sifiwe. Amen. Nashukuru Mungu kabla sija tafsiriwa na huyu mzee. Perentata oriwai mokoro Kuna mama watoto tumekuja nae Kweni nato wano watu ya nini nue Pia tumekuja na mzee wa kanisa Ito ya nini ya mokoro wa kanisa Ame kuwa mzaanda kule kwa kanisa minaoka Na ito Ninta karibisha huyu mzee kwanza Mame? Nkwa na naeteo hiki nene obonga mutaronga meharari. Ili tuweze kusimama mbele zake Mungu. Neke endato karonga matuwebe na mwadhani Murungu. Na tuweze kusikia neno la Mungu. Na tuwe ruteto na Murungu. Bwana sifie sana. Mwadhani anokumwa. Na kwa sababu askofu wetu ni mzee. Ano to bishop wetu ni baba yetu nuede wetu ni baba hata kiumuri ni baba yetu na hata kwa neno la Mungu pia ni baba yetu miaka ibaba na gege doteto nueno baba wetu nitaita mzee wanao karibiana ambaye anaenda kustaafu siku ya leo mzee kilike aweze ku geta muguru ama kuara ndio nue miaka muguru kuileke ratu kuondoka kiruari ili wote waangalie Biblia na miwani tega ndapo ndapo kila miwani bagitoma babayo Bwana asifiwe sana Yesu anakumwa
si hatu kuja kuomba, uwezi ukaombea bishop wewe. Nataka utafsiri. Wewe uwezi ukaombea bishop. Kwa hivyo, karibu sana bishop, tupigieni bwana makofi. Bishop, amen. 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 Karibu bishop. Karibu sana. Mukalimani sasa waje kurudi na basi ni yako. Mukalimani kuileke. Ee bwana sifiwe. Amen. Nashukuru Mungu kabla sija tabu siliwa na huyu mzee. Pera tata ore wai mokoro. Kuna